Kila mwaka tuchukue vijana 50,000 wale wa diploma tuweke angalau allowance ya kulipa shilingi 500,000, na wale wa degree tuwalipe shilingi 700,000 ambao wapate contract za miaka 3. Wakati tunajadili hotuba hii, naomba tufanye rejea. Mwezi Machi mwaka 2021, bajeti ya TAMISEMI kupitia TARURA ilikuwa ni wastani wa shilingi bilioni 273.6. Katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliposhika haya madaraka, leo hii tunazungumzia bajeti ya karibuni trilioni 1.2. Hii ni outstanding performance. Kwa hiyo tuna kila sababu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake haya makubwa. Kwa hiyo tuwaombe TAMISEMI, na mimi niwaombe kwangu kule Kisarawe, na barabara ya Mzenga mpaka Gwata saizi haipitiki, hali ni mbaya. Barabara ya Msimbu pale Mhomboza mpaka Masaki, barabara ya Msanga kwenda Visiga mpaka Maruingwata, na barabara ya Chole kwenda Kisangiri kupitia Kihale mpaka Vikumburu. Niombe waziri wa TAMISEMI, watu wako wa TARURA, najua kule injinia wetu wa TARURA anafanya kazi vizuri, Sefu anafanya kazi vizuri na timu yake, waje kule watie nguvu maeneo hayo kuyafungua, watu wapite vizuri. Lakini niombe sana, tuhame sasa, tuanze utaratibu wa kutengeneza barabara za zege katika baadhi ya maeneo. Katika maeneo makorofi utakuta barabara ya kilomita 100, lakini inawezekana watu wanashindwa kupita katika eneo la wastani wa kilomita 1 au 1.5. Maeneo hayo tuainishe, tutengeneze zege, wananchi wetu waweze kupita, na naomba ikiwezekana jambo hilo muje kuja kulianzia pale Kisarawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa leo nimekuja kuwaambia waheshimiwa wabunge, kwanza rais amefanya kazi kubwa. Toka alipoingia amekuwa rais wa mfano. Watu waliopata ajira kipindi cha Mama Samia haijawahi kutokea. Amejitahidi sana kutoa ajira, na hata hivi juzi naambiwa kwamba vijana wengine waenda kufanya interview. Na hii kazi kubwa tuendelee kumuomba na muende kumuombea. Lakini nataka niwashawishi waheshimiwa wabunge, mimi nimezamiria katika kuunga juhudi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimezamiria kuja na hoja binafsi hapa bungeni ya kusaidia vijana wa Kitanzania angalau tuweze kuwa na program maalum la hata part time payment ya miaka 3. Na hoja hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapitisha utaratibu ule wa hoja binafsi kuweza kuiwasilisha hapa bungeni. Lakini Waziri Mkuu ikikupendeza, inawezekana ukalichukua wazo hilo kabla ya hoja wazo binafsi. Mpango wangu mkubwa ni kwamba leo hii ukienda utakuta vijana wa bodaboda wote ni graduates, wengine wana masters. Lakini sio hivyo, wabunge hapa nyinyi wote, kila mtu katika familia yake ana ndugu ambaye hajapata ajira. Ni changamoto kubwa sana. Mwenyekiti, nataka nilishawishi bunge hili tuje na mpango wa ajira kuanzia sasa tunapotengeneza swala zima la Vision 2025. Tuhakikishe tunakuja na program ya part-time employment kwa vijana wetu, ambayo hii tutaweka katika kategori mbili, wale wa diploma na wale wa degree. Na Mwenyekiti, naomba Waziri Mkuu wachukue wazo hili. Kila mwaka tuchukue vijana 50,000 wale wa diploma tuweke angalau allowance ya kulipa shilingi 500,000, na wale wa degree tuwalipe shilingi 700,000 ambao wapate contract za miaka 3. Hesabu hiyo ukichukua wa diploma tuchukue wastani wa 20%, 80% wa degree na kuendelea, ambao kwa vijana 50,000 maana yake tutahitaji vijana 10,000 kwa mwaka na vijana 40,000 kutengeneza idadi ya vijana 50,000, ambao mahesabu yake calculation katika eneo hilo ni sawasawa na shilingi bilioni 396. Nchi hii kama wabunge hatuwezi kushindwa kufanya maamuzi ya vijana wetu ambao wako mtaani kuhakikisha kwamba wanapata ajira za mikataba za miaka 3. Vijana hao wataweza tuweze kuwa groom vizuri, ambao wataweza kupata maarifa ya kazi, na tutaondoa frustration kwa vijana. Na kipaumbele, Mheshimiwa Waziri Mkuu akilizia, endapo jambo hilo litaridhia, tutaanza na vijana wale wa bodaboda ambao graduates wako mtaani,
lakini vijana wengine, walimu wanaojitolea katika vyuo vyetu, manesi na madaktari. Sasa hivi tumefanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya afya na elimu, lakini na sekta zingine. Hili litatusaidia sana kuhakikisha vijana wetu wanapata ajira, na mpango huo wale ambao watapata ajira watakuwa wanaondoka, tunaliroli vijana wengine. Kila mwaka tukiwa na garantia ya kuchukua vijana 50,000, tutakuwa tumemsaidia sana Daktari Samia Suluhu Hassan kuwasaidia vijana wa Kitanzania. Na hili mwenyekiti, ni waombe wabunge, niombe waziri mkuu alichukue. Kama sipolichukua nitaleta hoja binafsi hapa bungeni. Lengo kubwa ni kwamba tuwasaidie vijana wetu wa Kitanzania, na hii itakuwa ni dhana ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika kazi kubwa anayofanya kwa ajili ya vijana wetu. Tukifanya hivi mwenyekiti, tutasaidia taifa letu hili, tutawasaidia vijana wetu, na hili litasaidia. Na nitaomba katika eneo hilo kamati za bunge, za oversight committee, kamati ya LAC, kamati ya NPIC, mapato haya ya vijana wetu angalau tutokea 10% katika on source, lakini tunafahamu TR kila mwaka dividend. Sasa hivi tumeweza kukusanya zaidi ya trilioni 1, angalau kwa watoe 10% katika eneo hilo, kusaidia mfuko huo ambao utahitaji shilingi bilioni 396 kusaidia jambo hilo. Hilo jambo mwenyekiti, kama nilivyosema, nitakuja na hoja binafsi, lakini imani yangu kubwa waziri mkuu atalichukua hilo, na mimi nitawasilisha proposal hii mezani kwake leo hii. Na mwenyekiti, nakupa copy ya proposal, na wabunge nitatuma proposal hii katika grupu la wabunge kuona mawazo haya tuyafanye vipi, tuwasaidie vijana wa Kitanzania. Tutakuwa tumefanya jambo kubwa la kisawabu katika Mwenyezi Mungu atatulipa. Ndugu zangu, tukifanya hivyo tutaonesha leadership yetu kama ni viongozi ambao tunaona tatizo, tunatafutia majawabu ya tatizo. Bila kufanya hivyo tutakuwa na vijana ambao wanalalamika, lakini bila kufanya hivyo tutakuwa hatuungi mkono juhudi ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambao kila mwaka anatoa ajira kwa vijana. Na sisi kama bunge tuwe na mkono wetu kiasi kwamba tunaweka misingi mizuri, lakini jambo hilo litaomba lisiwe katika utaratibu ule wa kawaida wa vibali vya ofisi ya Rais Utumishi. Likija pita manake kuwa katika mamlaka za serikali za mitaa, katika halmashauri, vijana waweze kupata ajira katika halmashauri zao. Itasaidia hata wale vijana wengine wa Kakonko, wa Kisarawe, wa Buhigwe, wa Nyasa waweze kuajiriwa maeneo yao hayo wapate ajira. Na tutaleta kuondoa discrimination ambayo ili mradi ya kusaidia vijana wengi wa Kitanzania kupata ajira. Kwa hiyo mwenyekiti, ninaomba waziri mkuu achukue wazo hilo, lakini hata hivyo nitaangalia kama waziri mkuu akiona kama bado, nitaleta hoja binafsi, lakini imani yangu kubwa nitamwomba waziri mkuu achukue hoja hilo, na proposal hii nitaiwasilisha kwa ofisi ya waziri mkuu na wasaidizi wote na kiti chako mwenyekiti, lakini nitawasilisha katika kamati group letu la wabunge tuweze kusaidia jinsi gani kuona kwamba wazo hili tuwasaidia vijana wa Kitanzania ambao hakika wanatutegemea sana. Mungu libariki bunge hili, Mungu mbariki Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba kuunga hoja mkono hii. Asante sana Mheshimiwa Dr.